Na nikuulize unaitwa nani? Mimi naitwa Mashnyambu. Umetoka wapi? Mimi nimetoka Saidi ya Masif. Iku Mlale. Penye niko, niko Lale River. Sawa, alafu? Na Quarry. Alafu, mi kazi yenye nafanya, ni ya kuchukua tu mawe, kupeleka hadi huko juu. Kupeleka. Lakini sijui ama nikichukua nitaiwezana. Nitawezana. Hii lazima niwezane juu. Kama si kukula, mtu hawezi kutoa kazi. Ukikula, utajua penye hiyo kitu inatoka. Sasa, hizi mawe, nataka ni kama futi 100 hivi. Nizipeleke like 100 meter huko juu. Nikawa kukula hii mawe nzuri kunachotoka. Kwa juu, sisi jive nitafanya. Lakini Mungu atanijalia tu. Nilikula ugali asubuhi na malala. Sasa, hakuna kitu kibaya kama mtu mwenye hajakula juwezi kubeba hii mawe. Ni ya futi 2.5. Sijui kama utaweza. Lakini hii mawe nitawezana. Nikiwezana, nikule mtu ataniuliza. Lakini wacha nifanye testi. Wacha nichukue hii. Nimechukua hii. Lakini hiyo ndio tutaenda. Wacha niende. Niende zangu.